imani humbili yao litikisihu zuna ni miao hambu imwenza jalao zidu wanjimani humbili yao litikisihu zuna ni miao hambu imwenza jalao ibudi kirdina wana asmini wakukwevi wawadishe ikusha mlinji wajamdini na wehu Rimbenge mihononi ya umbama Asmini kuwa
Terima kasih.
Thank you.
Balambo hari wasiri juwa chuma
aja sindano unum sindano arialisi wizili wa maza yadi ta unum arialisi wizili tazimu unum sindano haya renga barabara saidi uzanzia yao undo mbo unum sindano wa manaruki ya chibaba unum rani haya wade mwana mshoba na harusi habala msindano tanu arialisi ya kaujanu unaguzahe tazi nuboma Ewa, umsindani unu unu wa manuri abdusala mimkana baraka Ngojo kale ude mzeye Habe ya msindani wa rialishini sazimu Haa, sisewege bo Ewa, gamonote erosinu, ima na Elizabeth Lewa haka ujana mbrondo mkambuza Ewa mana mahilo ya wa ujujani wa Rialishini sazimu za mbrondo Ewa, ate na badi kweli Dore mabati Jau Yewa Mzobu mahafidhu Unu msindani Yewa msindani unu mahafidhu Wede mdu mshahe Mchomba Moda honi hunu Mwana harusi tena mdoka na baraka Haka ujana msindani utsa unga munoze erozimu Zinuzi nchisa mahafidhu baraka Woda honi hunu Mdu mshahe wa mga maswali Wede mtati Nembaba Woda honi hunu Tazinuri alishiwe za matesa Zileke bu mana harafa baraka Manesha tasa ikibaraka Mujo wanashwa bana harusi Kale kwa tulala Leo kwa tulala wanashwa bana harusi Waimane shata wasede buwa makifu Shata ulabuhoni rangu ulabuhoni Michede rantinge hunu Msicho shangaya ha? Haka ujana mbron Msinda muta unu Yaka ujanu ambuza hele Wohoju janyure mwana maho ya hoju janyura Wari alishi wistazimu Zirengi kumana rafasai Waifatima mzimaria Ewa mwana maria mawase dabasi Yechira ni wabwana harusi Wede mwana mshu wabwana harusi Haka ujana msinda nutaunu warialishiwi za mapesa tasinu Haya Ewa imani madu baraka Mwana mauli kuo juja nyora Ababe harialishiwi za mbondo tasinu mdoka na baraka mai madu baraka Mwana Fatima wa Hamada Wede mtaze wede mwana mshu wabwana harusi Mtaze wabwana harusi banumrani baru Haka ubabe ambondo taunu warialishiwi Yewa Mnani madu baraka Mwana katusa saturu leo Onda Akungo ni filmenu au Mwana Chuluwe za mwuzia Udofi Kamuhuone Marahare surai Senagorega Kambarizimu Kamuhuono Yewa Unumsidanu Mnani madu baraka Yaka ujanu Hakusahe Hakale umana mahahe Woyo chucha nyora Mjoko mbombani Unupio na shoba na rusi Kwa jala la kwa na ulala Unumsidanu Warialishu hibo Ma mustaki Matzaizo Aya, DJ ripatize bodi bosi. Onewe Maria Masai. Ewa. Maria Masai ni chipe. Maria Masai. Tamambe kama ni Darasalam. Ndolona msi. Ndolona msi kana. Yabona fanye kebi tiyo. Mali mali. Mali tabasami msali mali. Yewa, waimani tabaraka na manasalima wali mhoma Ngojuoka usuko wali waimiso josi abombo Habali ya msindano utaumu wali alishiwi Habali ya msindano utaumu wali alishiwi Ya jenuwa unu wa mwana ramla muhamadi Ya jenjo ya bari, mana hundu haguzae Wali mwana mahao, leo ya wajo janyora insha Allah Arengabu mwana rafa baraka Yewa Ni hali yote na mtaze baraka katula wa majama na mwambukale wambese Kuso saharu mwambufuwa he Wampesa Yewa Ni hali yoyoyo mwana salima wali wa mwama baraka Haka ubali ya mrondo taunu wali alishiwi Ya jenuha mwanda wa madina tilmuna warati Leo huwano wa mwagoni hambuza watahusha mwana mahao Haya kubodi DJ Paza Shinda na na mwenza mali shote shinda le na dahati inyoranza ya njema Utile kemure, utile kemure La ilu ni kata mu nyoranza ya njema
La vie est tellement belle, la vie est tellement belle.
Fatima madamu ini ada nam sindanu wari alishi.
shiwi ramlata hadifa jana msindano wari alishiwi hadija tia jana msindano wari alishiwi mama wangu jana msindano wari aliziwizili mariama madam ze mama azali hula masiwani jana mdondo wari ali msindano wari alishiwi Nuri Abdusalami aja na msindano wari alishiwi Nuriati Elizabeth Ahmada msindano wari aliziwizili Zara Mdwabili yani wa mama Zayati aja na msindano wari aliziwizili Rukia Jibaba aja na msindano wari alishiwi Iyo de misindanu ya haja hodaho ni hunu rakanza rifumbuwe hata mjemu ijuwe Baba nuka yeye utrawa Nana kamera tena yuwa guda Shabu wapandi haruma Kamera mutali tunjisa marengwe Karibu ujo regeze mekiro Yewa Unudo misindanu wa mwana Maria Masera mgowani Ya kawerao azazaro pani hunu Jajo haruza ya bari saunu msindanu wari alishiwi Yewa Mwana mariyama wa seda mgowani Haka ujana mgondo saunu wari alishiwi Zama pesa tazimu Wajokali ya wado usiku ya mwana mahe ya hojo janyora Ralishiwi mgondo Mariyama seda Bismillah Yewa Assalamu alaikum warahmatullahi Siruma hodaho ni hasmila hamada maruma wangu Mujo wa rehemu ya walazi watema Nishabwa Hodaho ni hawa bai Wawa bai Muhammad Abdurrahman Shemba ba Ramazani Muhammad Amadi Wanojimba Ya jadungwa Ni mwana Mzembaba wa mwema Atina la aziki Nasula mada Mbeshezi Mungu jala wake na muyo Waja wadu wanu wana hao Ramadhani wa hamada madano jimba Na usufa Wa madamu sa Na na musa mzemadi Wajumbali ya furaha na baraka ujuda huni hunu Wake wa baba walozo Uda huni hu wake na hao na handusa u Insha Allah Itamilwa nje ni mwambie ni ukaya No handusa mdoho maswali na duwa mungu No wala hopia kamili Relida hoda juhuri lambwane Ngarjuja manu tena hasubaba bidina No wana nyawonti pia ramura mkati Raheni manapu hau jando juya mkujole mafemema Haukali ndaho na mafa Haukali ndaho na msa Mrabili wa mrabili soko La juha marhaba msa na kaira msa Ngamju wali Are kamru wado ya heji Mbrasi siwajida umrurenga legari ya wuhanji ya Madina Ranzi Hazuru Nge hajoruli hasisi wa maka hajafanyi towa Bahiri kaujonda wa Madina Hauka mwazi wa heji Isauja Rika utekele harumumra wa Madina Riwabeshele marahaba Heze mrungo nyitukufu wa rendazo Nimalao matukufu ya hao wajua wa ya Ranzi Hashibabu leze njema za kaldu Muhammad Abdurrahman Wajawa mkalansi za wampishi roo Kwa mroo kujo pihasha Madina temuna uwa Kuhishi ya levushi Neze harufu njeme Nema nukano Nema hino ukweka huli ukina Nema hino uweriga Madina Yoto kanda hafu Ika njema Ika natomaya Ika nafai Kauka yodo hana wa zenrungo rafu Zwantipia Marahaba Sinikiwa Nuwa nashwe wakalidi Ewa bwona Wala hajiani miyali mzade Wanika Naina ramla muhamadi Nuwa nanyana na sukari mjiba Na mwana Fatima Wa Muhammad Abdurrahman Mada Musa wa mbali mwanzi Wanika Rializi mengumine Mijeni kumraya de majamro ya ha. Malaba. Wanika realiziwe kume de sabuni wajenda wafuwe bama mjua wejifiri. Yara ngota sinumro uwa hele yao. Malaba. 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 Mala
How can Rongoji go karija kama laba? Rongoji go karija kawa chwa yukari. Maria Muhammad ina ramda Muhammad wa hoju ujenora. Ike wa soro nsomra wa madini. Mara haba. Na kali gila hama gawa mrele wa jangwa mfaja. Balam ko ba ya bobu ya he ba ya kaujaza ya samaria ma wa mhamadi ena bwana ya kaujaza ya zaramla wajari za leta lidila hama anga tore ya pia kwaja joka ko ha ha juja nyoro wana wa wa mhamada habudu ha wosi pia ewa bwana wa ruma na malaika amina awo ya yeni ni tidi shuwa tsi ko sha maraha shari to ka jari be sha maraha ba ya ho wana wa mhamada habudu wa kauja ko ha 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 mana Rakar suruh asing ada unuh azad. Ya, nak mana? Mama saya. Mama saya ujian ini. Mama kami. Mama lulus asal je. Lulus azad dia lulus asal sudah jauh. Ya. Kami sekolah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Salam da fa isuru na ba da kwasa. Madina. Madina. Kele kele batsati. Ngo wana hanywa famanamji kwa mafanyazo kana ushinda wazilibe. Yesu bivadzo na mwezi Mungu na mandavibo byo mdibani. Manyo za kasiziniwa. Zaba hazi ziniwa ramla manaba hegombo kana ne bai hajibiwa ramrim mahe rambaba he ramana mahe wajibwa ne le fini kondo ya bira aban gari ne kwa sabuni ya realize mango mene gari mbeshale ma Mengomiraru Monsi Bidi Dar Ne San Dar Kar Nane Shenda Kum Ramla Muhammadi Wahabudu no wananya wonsi rihundu rihundu rialzumi majana maili na ishirini na nazine nazine rihundu rialzumi majana maili na wa ishirini nazine mjodo jume rihundu amba faya